Leo tutazungumza kuhusu kanuni inayoitwa kukua kwa hatua. Katika safari ya mafanikio, kila mmoja lazima ajifunze kukubali kwamba kuna mchakato ambao ni lazima upitie, na ni huu mchakato ambao utampeleka kwenye mafanikio anayoyatamani. Sasa kutokukubali mchakato kuna athari kubwa sana. Na moja ya hizo athari ni kujikuta kwamba yale uliyotarajia kuyapata huyapati kabisa. Sasa kuna mambo manne ambayo ni muhimu yajue, na katika kanuni hii ya kukua kwa hatua yatakusaidia sana, yatakuwa na msaada mkubwa katika safari yako yote ya mafanikio. Jambo la kwanza ambalo lazima ulijue ni kwamba hautapata kila kitu sasa hivi. Kuna mtu ameanza shughuli ya biashara leo labda, au ameanza darasa lake, anatoa mafunzo, au anauza nguo zake, au ameanzisha duka lake, au ameanzisha tu shughuli zake nyingine za uzalishaji. Na kwa sababu ya ile asili tulionayo ya kutaka mafanikio, anajikuta ni kama anasukumwa kuona kwamba kila kitu anatakiwa akipate sasa hivi, na hiyo inampa pressure kubwa sana. Lakini leo nataka ufahamu kwamba hautapata kila kitu au kila mtu sasa hivi. Labda unatafuta wateja, hautawapata wote sasa hivi. Kanuni ya kukua kwa hatua ikukumbushe leo kwamba kuna watu unaotamani kuwapata kuwauzia bidhaa zako, au unatamani kuwapata ufanye nao kazi, lakini hautampata kila mtu sasa hivi. Lazima kuna mchakato utatokea. Utajikuta mmoja unampata leo, mwingine unampata kesho, na mwingine unampata kesho kutu. Lakini tafsiri yake ni kwamba hautapata kila kitu leo. Jambo la pili ambalo lazima ulifahamu ni kwamba kiwango cha ushawishi unachokitaka. Inawezekana unataka kuwa na ushawishi mkubwa zaidi, labda Tanzania au Afrika Mashariki au ulimwengu mzima. Kila kiwango unachotamani kukipata hautakipata leo. Utakipata kwa mchakato wa muda kidogo. Na lazima uwe ni mtu ambaye unajua kwamba ushawishi naotaka kuupata, ni kweli kabisa ninatamani kuupata, lakini sitaupata sasa hivi. Nitaupata kadri na uendelea kufanya hichi nacho kifanya. Na hiyo ndio tunaiita kanuni ya kukua kwa hatua. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana kulijua siku ya leo ni kwamba mafanikio unayotafuta hayatatokea kwa ghafla. Kila mafanikio unayotafuta yatatokea kwa hatua. Na hapo nataka pia ujue kwamba katika kila hatua kuna somo la muhimu sana ambalo ni lazima ulipate. Na faida yake ni kwamba unapokimbilia mafanikio unayoyataka, yale masomo unayoyapata katika mchakato wa hatua unazochukua kila siku, yale masomo yana umuhimu sana kwa wakati huo, lakini zaidi sana kwa wakati ujao. Na hiyo ndio tunaiita practical experience. Kwamba katika kupitia yale unayoyapitia, utashangaa kuna uzoefu unaendelea kuupata ambao inawezekana isiwe muhimu sana wakati huo, lakini ukakufaa sana wakati ujao. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hakuna mafanikio unayoyapata kwa ghafla. Kila mafanikio yanahitaji mchakato. Na kwamba katika kila mchakato kuna masomo ya muhimu sana ambayo kama ukiyapata na kuyazingatia, yatakufaa kwa wakati huo, lakini zaidi sana kwa wakati ujao. Mwisho kabisa nataka ufahamu kwamba kila mmoja wetu ana mchakato wake wa mafanikio. Na kwamba kukua kwa hatua kumetofautiana sana. Kuna mtu mwingine mchakato wake wa kukua ni miaka miwili. Kuna mtu mwingine mchakato wake wa kukua ni miaka mitano. Na unaweza ukashangaa, una rafiki yako ambaye labda mmekuwa pamoja, labda mlianza pamoja shughuli fulani, lakini yeye ana hatua kubwa zaidi kuliko wewe. Sasa hautakiwi kuwa mtu ambaye unajifikirisha na kuanza kuhofia labda wewe haufai kufanya kile unachofanya. Lazima ujue kwamba kila mmoja ana barabara lake la mafanikio. Na kwamba wewe lazima uhakikishe tu unabakia kwenye barabara yako, ili kila mchakato unaotokea ambao lazima wewe upitie, uhakikisha umeupitia. Kwa sababu kama usipofanya hivyo, utashangaa umefikia hatua ambayo mafanikio uliyoyapata yanakuweza, yanakutawala, yanakucontrol. Kumbe sababu ni nini? Sababu ni kwamba umeyapata kwa ghafla mno. Ndio maana watu wanaopata fedha kwa ghafla, wanaopata promotion kwa ghafla, kama hawakuwa wamejiandaa au wameupitia mchakato sehemu kubwa, utashangaa hawana matokeo mazuri au hawadumu kwenye zile nafasi walizozipata. Kwa nini? Kwa sababu wamezipata kwa ghafla sana. Sasa leo nataka nikukumbushe kwamba katika safari yako yote ya mafanikio, endelea kukumbuka kanuni hii kwamba unatakiwa kukua kwa hatua. Utapata ushawishi hatua kwa hatua. Utapata mafanikio hatua kwa hatua. Na hakuna jambo ambalo nzuri linalokuja kwa ghafla. Asante sana na karibu kwenye mafanikio ya mahusiano yako.